فلمعنا الإيمان وأمنوا بالله وكفرنا وبالآخرين وكشف القرنين وأزالنا وفرنا لسيادنا وزيادنا في أعمالنا وأموالنا وبركنا في أرزاقنا وسارنا في أخلاقنا وذلنا ومن وسائر أبصارنا اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وقض به مقتانا وقيانا وتمنى علينا جنتنا وجد علينا وسيدتنا وسيد علينا وانظر رحمتك علينا وتجعلنا في شأن صدري وسيد أمري واحلل عقدة من لساني وقول سيد لساني ويقرب بها من نبيك سيد محمد صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. نكوليسا ذو القرنين namna alivyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atambia yasalunaka anil qarnaini, wakuuliza wewe kuhusu dhil qarnaini ambalo Al-Iskandar kulisema satu alaikum, nitawasomea nyinyi minhu kutokana na yeye dhil qarnaini dhikran, utajo ama habari. Inna makanna lahu fil ardhi, hakika tu sisi tumembakilisha yeye, yaani umetulia kabisa, tumemsafirishia yeye kila kitu mpaka amemsafirishia kibingu kikawa kinabeba kinafikisha anapotaka. Tumemhudhulia nuru usiku na mtana kwa kheri za sawa, yaani tamkini ni kwa kuwa Mungu amempa kila kitu. Kama jana tulivyosema, Mwenyezi Mungu amempa nguvu na amempa sababu na njia za madia na ruhia, yaani za kiuwezo wa kiroho na uwezo wa kivitu, yani alikuwa na ala, alikuwa na sifa sawasawa. Wa ataynahu, na tumempa yeye min kulli shay'in sababa, kila kitu tumempa njia yake na elimu yake na ujuzi wake na uhodari na kufika. Maki ajabu tukameni amekwenda sehemu ambazo kwamba binadamu hawajazifikia sehemu hizo, amekwenda sehemu ambazo kwamba hazijulikani. Sasa alimuongoza nani na alimpeleka nani? Yaani amevuka baada ya bahari, amepita haya majimbo ambayo tunaoambiwa sisi majimbo ya ulimwenguni, Asia, Afrika, Europe, Australia, America, North America, South America, Antarctica, zote mezipita hizo, amekwenda nje kabisa, yaani ametoka katika hili bara la binadamu amekwenda sehemu nyingine. Na akaanza safari yake, Mwenyezi Mungu akasema fa'atba sababa, hapo akafuatisha zile njia, ama kila kingine tuambiwa fataba sababa, akafuata atba ni kufuatisha, yani akenda kufanya kazi ambayo mambo aliyokuwa na Mwenyezi Mungu hata ina bala na mambo ya shamsi. Yani safari yake mwanzo alikwenda upande wa magharibi, upande wa west, kwa sababu huko ulikuwa ni upande wa karibu
lakini sisi tuko kwa majimbo, majimbo saba. Lakini kuna wafume zingine wako baada ya majimbo saba. Basi aliyefika akafika mahali akaona jua linakutwa katika maji ya udongo mweusi, wajataenda hapauma hapo akapata watu. Yani kuna kutafuta watu kama kutafuta dhahabu na kutafuta lulu, kuna mahali kwamba kuzingiliwa binadamu kinakatafuta na kapata. Kuna ya hapo akaambiwa kwa ilhamu kama ni mtume ni wahi au kama mmoja katika watu wake kwa mtume, ya dalkarnaini, imma antuadhiba, imma uadhibishe, wa imma antattakhidha fihim husna, ama uchukue katika hawa ya mzuri, imma uadhibishe make waue wakitoingia katika Uislamu, ama ufanye jambo zuri wasamehe, ama uwatenge wafundishe uongofu waue ama wasilimu ama watenge. Kana akasema ama mdhalama ama mwenye kujidhulumu, kwa sababu wakadhibuhu utakwisha kupandisha yeye thuma yuradu ila rabbihi, kisha akarudishwa mpaka kwa mola wake. Fayuadhibuhu adhaba ukra, asema mwenye kuwa kafiri, mwenye kulikanusha tutamaliza, na akiwa akirudishi tutamua, na akirudishwa kwa Mwenyezi Mungu siku ya kiyama, fayuadhibuhu adhaba ukra, yani akabadilisha adhabu yenye kukanushwa adhabu takriban meli milioni 92. Yaani jua lilo mbali
mageni milioni 92 na mwangaza wake ni haraka kwa dakika 8. Lakini huko mahali ni karibu. Unajua kuna mahali kwamba ni karibu ya jua. Ni ukingoni wa ulimwengu. Ile jua ni ukingoni wa ulimwengu. Kwa hivyo hapo wajua ni kali zaidi. Sasa wao wenyewe hawatu hawawezi kutembea wakati wa asubuhi, hawawezi. Mpaka kufike saa 6 saa 7 ile jua ni mbali kwa watoto. Sasa wakati wa asubuhi wanapata shida. Na shida yenyewe hubidi wengine waingie kwenye maji, kwenye bahari. Siku zote asubuhi kwenye maji mpaka saa 6. Saa 6 ndio wanatoka. Wengine wanakuangalia kwenye nyufa hizi. Nyufa za majabali wakati 6-8. Jua likishafika saa 6 saa 7 ndio watoke kwenye kuija, kwenye kula, kwenye lakini na wao yatarao na kalba hai. Yaani wabisha kama wanyama. Wenye kuambia mara nyingine ile bahari ndio kupata moto mpaka wale samaki wakafa. Ikawa wakitoke ile bahari wana samaki washapikwa kabisa. Chumvi washatiwa na kupikwa shapikwa. Kwa sababu ile jua wanachoma mpaka maji ya moto. Na watu wengine kama nilivyosema na sura nyingine inakambii asema ni watu uchi walikuwa na mashikio ama masikio makubwa. Haya masikio yao yalikuwa makubwa kiasi ya sikio moja kujifunika na sikio moja kutandika. Walikuwa na masikio haya masikio yao ni ajabu. Sikio moja la kulia lilikuwa kama mfano wa blanketi na manyoya manyoya. Sikio la kushoto ndio kama ngozi na meno. Kwa hivyo yeye kina mahali hataki brashiti wala hata kishuka. Ulitalika sikio lake kanilalia na ile la huku na bila kifini. Yaani mjinyama kama mfano ngozi na meno. Lakini Dhulkarnaini pamoja na maajabu yao hakujali, alipambana nao. Mwanzo hiyo wakusanya, uliambia giza, wakusanyeni, jeshi lake litazunguka, lile giza. Watawekwa katikati, baada ya kuwekwa katikati, watatiwa mwangaza. Maana kwa mwangaza wake hapo tamati. Yeye ni kusema, ndio tunasema kwa mwangaza, mazungu ametuonesha, ukiingia katika rumu, ukienda chini kingine, chini za nje na hoteli hapo, ukiingia katika rumu, utaona taa hapa, ukitoka taa zinika, hakuna switch. Ukienda kwenye mfereji ufungui, ukienda mkono maji ingia, ukiondosha maji kufungika. Basi Dhulkarnaini Mwenyezi Mungu alimsafirishia, alimpa giza, akampa mwangaza, akampa askari, akampa mpaka kilingi, mpaka mahali pengine akabwenda na kilingi. Yaani mara kwenye kilingi kujipeleka. Nabii Sulemani alikuwa na misali, misali ya upepo. Lakini Dhulkarnaini kwenye kilingi haswa, na sababu ya kupata kilingi kwa sababu alimheshimu na Ibrahim. Akavua viatu akashuka kwenye farasi akaenda Maguchuma kwenda kwa Nabii Ibrahim Makka kuonana naye, akasilimu akatufu naye na Ibrahim akapa wasia. Na sio zote pia kitu kwa sababu ya Mungu, Mungu kwa kitu kingine badali mantaka shalilai awata Allah khaira minhu. Yaani kata kitu kwa sababu ya Mungu, Mungu kwa kitu kizuri zaidi. Na Nabii Sulemani sababu ya kupata upendo ni msafiri kwa sababu alikuwa na farasi. Ibn Ali as-Safinati alikuwa kuonesha farasi yake wakati wa nasiri, alikuwa kuonesha farasi yake. Akaonesha ile farasi akauangalia na kuwachunguza na kuwapapasa mpaka alasiri ikatoka. Magaya ya Muslimana kuhusiana na nasiri. Sasa wale farasi wako kwa wengi na kuwashughulikia nasiri kutoka. Basi alikasirika sana, akasema hawa farasi wamesababisha nini nisiswali alasiri kusakati rutua ali. Wakabisheni, wakabisha farasi. Nabii Sulemani akachukua upanga akaanza kuwakata watafika masa misuku wala wanani, akaanza kuwakata ile farasi akiwa kata shingo na miguu kata kata. Tena farasi walikuwa wazuri wenye wanaa farasi wenyewe walikuwa na mbawa. Farasi ya Nabii Sulemani walikuwa na mbawa wanaruka. Lakini kwa nini wakakosesha alasiri? Kwa sababu farasi, yaani watu namna wakiheshimu ibada na swala. Je, wewe unaheshimu ibada na swala? Sayyidina Umar alikwenda shambani kwake akachelewa kuswali alasiri. Alipofika Madina akasema, hili shamba unisababisha
kunisababisha mimi nichelewe kuswali alasiri, basi mimi ndio sadaka. Ndio sadaka. Kwa nini ikakosesha swala alasiri? Hawa ni wale rijal la tulihim tijaratu wala bay'un an dhikrillahi wa qami salat. Basi ni Suleimani kule kwa kaza farasi yake, Mwenyezi Mungu akamwambia wastakhanna lahu, akamsafirisha upepo, akamwambia kuanzia leo upepo utakokusikiza wewe utakaa. Sasa Suleimani akamwamisha upepo utengeza msafara akapanda yeye na wale mababa wanyama na binadamu wengine wakawa kwenda wanapotaka. Usema tu ni misaki kile kama fulani, basi yeye kusema misaki kile kama fulani, na ndio ndege tukabeki usitie ndege ikitue jita, basi kafanya ma setting pale, basi ndege yenyewe kashika njia kwa jita haikosi ndio basi kule misaki akiji akisema tu pepo nipeleke mara fulani ndio kipeleke, kwa sababu alichinja wale farasi wake kwa sababu nini. Na leo ukachinja mlango kwa sababu ya Mungu, Mungu kupa lingine zuri zaidi. Ukitaka upate zuri, basi wacha mimi nitaacha hili, niko tanipa hili, nitaacha hili hata kwa sababu yake. Basi alipofika akapata watu hawana sitara, watu hawana nguo, hawana majumba. Hawa watu hawana nyumba, shehe, hawa watu hawana nyumba, yani hawakeni kwenye nyumba, kwenye majabali tena na hamna miti kwetu ni majabali. Basi ndio maisha yao, zile zinazotupa na bahari wale samaki ni wana. Mwenyezi Mungu akasema kadhalika ipo hivyo. Alipofika magharibi, akafika mashariki, akafika kwenye kutoka jua, akafika kwenye kuchomoka jua, akawaokoa watu wote, wakati hata na hakika kimemzunguka bima ya beli kwa mbele yake kubrani. Mwenyezi Mungu anasema bado tupo na Dhulkarnaini, twamlinda, twamhifadhi, twampa nguvu. Yaani hata na Mwenyezi Mungu amemzunguka mama, amempa askari, amempa alat, kama tunasema akampa nguvu na sababu madia wa ruhian, akapata nguvu na njia za kiroho na kiala. Maana Dhulkarnaini amejipakana nao, yaani uko sawa, uko sawa kwa roho. Ukitaka nguvu mwezi, ukitaka akili mwezi, ukitaka maarifa mwezi, ukitaka mwili mwezi, tena Mwenyezi Mungu akamjalia akosi kabisa, akili yake haikosi, kuangalia kwake hakukosi, fikra yake haikosi, mkono wake haukosi, moyo wake haukosi, kwenda kwake haukosi, hata kutembea alikuwa akitembea bila kuoneshwa na mtu na akijua zile njia. Alipomaliza kwa watu hawa wa mashariki, akatena enda tena sasa, enda katikati sasa. Ashamaliza magharibi watu wa Nasi, mashariki watu wa Masa, katikati tena watu wa Hawili na Tawili. Yani yeye kitu cha kwanza anachokifanya hiyo mtumia giza, akatumia giza cha akatumia mwangaza, giza anasikiza giza, akisema giza giza, mwangaza mwangaza, yeye mwenyewe ana mchana na usiku. Tuma atba sababa, ukuna atba sababa, manyasa kwenye sehemu nyingine. Angalia Dhulkarnaini hatulishe, Dhulkarnaini ni makali, ye uzunguka tu. Dawa yake, tabiri yake ni kuzunguka tuwe, mpaka ahakikishe ulimwengu umeshika dini. Hata ila baraka baina sadaini, Dhulkarnaini akafika, mpaka akafika mahali baina sadaini. Sadaini manake ni majabali mawili, ndio sadaini. Haya majabali mawili yako Armenia na Azerbaijan, Armenia na Azerbaijan, sehemu za Turki na sehemu za Fursio. Alipofika hapo Sadaini, na kuna kiraa kingine wasoma kwa nuni ya dhumma Sadaini, kiraa cha Ibn Kathir na Abu Amri, na kila chetu tunasema hata ila baraka baina sadaini, na kila cha Hamza na kisa. Lakini kuna wengine ambao wanaosoma Ibn Amri na Abu Khatab wanasema hata ila baraka baina sadaini, lakini kidumba yote ni moja, sadaini na sadaini ni moja. Yani akafika mahali ambapo kuna
hawajui, hakuna anayejua lugha yao. Wao hawajui lugha za watu na watu hawajui lugha zao. La tukaona kahani lugha tano, yani hawajui lugha za mtu wala hawajui lugha yao. Wao hawajui lugha ya mtu, wao hawajui lugha ya mtu na wala hawajui isipokuwa lugha yao. Na kuna kiraa kinachosema la yufkihuna, pia ni kiraa. Kuna la yufkahuna na la yufkihuna. Yufkahuna ndio kiraa chetu Ibn Kathir, yufkihuna ni kiraa cha Hamza na Kisai. Hii ni Qur'ani. Na kiraa, maana kiraa kwenye nini? Mambo kiraa, kiraa ni namna za kusoma. Watu wanasoma kwa kiraa, na kama nataka kujua kiraa mwangalia kiblasi ya kusoma, utamwona usoma kiraa. Ukimwangalia ile shamsu utasikia usoma hivi, wa ma'u ala al-ghaib bi qadir uja sakna lebe, wa ma'u ala al-ghaib yusma ma'u ala al-ghaib bi qadir. Yani sipa maana mbili, moja ufanya sakna kiraa cha yani tumona adha dhaka talaba fihi hibani kutelea pia ni kiraji. Kwa hivyo kiraa kuna namna zake usome. Utasikia watu wengine atakwambia wa duha, wengine atakwambia wa duhi, wengine atakwambia wa duhi. Zote kiraa usome. Wengine atakwambia wa ma adraka, wa ma adrika, wa ma adrika. Zote ni kiraji. Unasoma. Kwa hivyo ni kiraa, kuna wasomaji wengine wanasoma hivi. Kiraa chetu lakini kuna mswahaba ili usione mtu amesoma hivyo kwa umekosa hapa, sio maana ni kiraa ile. Utasikia la sala la yasliha, zote ni sala. Mwenyezi Mungu akasema wajada min duni ma dhulqarnain ala jabal. Mwenyezi Mungu mtaja dhulqarnain akasema wajada mako kutendeleka maana tu akapata kama jambo mawili tawban watu la yakaduna hawa wajua lugha yao ama wajua sikuwa lugha yao. Na ukisema yufkihuna, yani kile kiraa kubadilisha au tafsiri nyingine. Ukisema yufkihuna, maana hawafahamu lugha yao mtu mwingine, la fahamu lugha yao, yani lugha yao iko na tofauti. Sasa tukhameni atazungumza nao vipi watu hao? Kuna kauli mbili moja. Kuna kauli ya kwanza yasemekana kwa Mwenyezi Mungu alimjalia tukhameni azungumze na wao kwa lugha yao. Mungu alifanisha. Kuna kauli nyingine nasema kwa kuwa Dhulqarnaini kulikuwa na mutakallim, kuna mtu akakwama kwenye kutafsiri, alikuwa kwa tafsiria ile lugha hata idabalama mpaka akafika baina sadaini, baina ya majabali mawili, baina zizimizi ziwili majabali hapo. Wajata min dunima, alipata kabla hawa majabali kauman, alipata watu mwenye kusandest, yani mwenye kutafsiri ata tafsiri. Na kama ni vingine kwa Dhulqarnaini alizungumza nao, hawa watu walikuwa ni wema, hawa watu walikuwa ni wazuri, lakini walikuwa na matatizo makubwa sana. Walikuwa na matatizo ya watu wengine ambao ni watu ambao kwamba watu waharibifu. Watu wenyewe waitwa watu waharibifu, lakini watu hawajapatikana watu maroho kama watu hawa. Wapenda kula ule kupenda kule kwao, hata mmoja katika wao akifa basi kuginda. Mtu akifa amzika humla hula na wao kwa wao na hule vitu zote. Akiona ndovu watamla, chui watamla, simba watamla, nguruwe watamla, miti mahindi watayala, ikiambakava atatukua basi hula mpaka nyoka hula. Hula nyoka shima, hula majisikafiri, hula mange. Haya wakuna, kuna uroho na mzimshida wako baga mge na majoka na nani. Shamba, atakufutia shamba, atakufiri limelimwa. Atakula mahindi na zikukuta zake na majani yake na mizizi yake na katena zake.
Inshallah.